Seneta wa Lamu Anwar Loitiptip amejisalimisha kwa polisi kuhusiana na kisa ambapo anadaiwa kumjeruhi mwanamke mmoja kwa kumpiga risasi mjini Nanyuki. Naam, Seneta Loitiptip sasa atalazimika kukaa seli hadi hapo kesho Jumatatu, ambapo anatarajiwa kufikishwa mahakamani kukabiliwa na mashtaka ya kutumia silaha vibaya na kusababisha majeraha. Naam, kwa mujibu wa ripoti ya polisi, mwanamke aliyejeruhiwa mwenye umri wa miaka 32 alikimbizwa hospitalini mjini Nanyuki akiwa na majeraha mabaya ya risasi kwenye mguu wake wa kulia. Na mwanamke huyo akiwaambia polisi kuwa alikuwa na ugomvi na seneta huyo kabla ya tukio hilo. Seneta huyo wa Lamu akidaiwa kwenda mafichoni kwa muda kabla ya kujisalimisha alasiri ya leo. Na polisi walipata risasi mbili zilizotumika kwenye eneo la tukio.